Kasisi hapa na nashukuru baba kualika sisi watu ya Marsabit County hapa. Nani yangu ni sio mingi, nasema tu kidogo. Na sisi watu ya Marsabit County tuko hapa. Na sisi wote kabila 14 ile iko ndani ya Marsabit County tuko hapa kama mtu mmoja, kama ndugu na dada. Na tuko nyuma ya baba kama Marsabit County. Na yangu ni mfupi tu. Ile kitu inarudisha hapa, narudisha shukrani baba ili anatualika hapa. Ya misho ile mimi natoka ndani. Yangu ya misho ya bantu kengena hiyo. Ya wana njeru jarske in camp karmanu gadies akwar Marsabit County walmanu gadies sagala div night galata div night amalla wana njeru jarske in kun kainar manu gadies wage kura presentation eso isabasin night amalla wana njeru wanito wanto galat akire buna buna ndwaide laftin tamarsabeti sida to kamnaet sida naga kamnaet jarsi nam nisgal leke sum jarayo sirkal ni argade wan naga sum etin warka ruje akana buyuti yaganma asanteniet.